habari. Kwa majina naitwa Venancia William Yohana Mandia, nimetokea mkoa wa Tanga. Ilikuwa tarehe 6, mwanangu ameanza kuumwa, kutapika na kuharisha. Namshukuru Mungu, nikapata kuambiwa kwamba kuna hospitali moja, hospitali kubwa ya taifa ya Muhimbili. Wakaniambia kwamba fika mahali pale utapata huduma. Nilipofika hapa ile tarehe 6 nilipokelewa vizuri, mwanangu alipokelewa vizuri, akapelekwa kwenye chumba, ilikuwa shida ni tumbo, akapelekwa kwenye chumba cha upasuaji, wakasema utumbo ulikuwa umeingiliana. Lakini namshukuru Mungu mpaka dakika hii mwanangu anaendelea vizuri. Ila kwa pongezi na sina chochote cha kuwalipa wahudumu wote, madokta, manesi, walinzi, kila aina ya wahudumu. Nimeona sina cha kuwapa, bali nimeona nitunge shairi kwa ufupi kwa ajili ya kuwasifu na kuwapongeza kwa kazi walizo nazo. Naanza na muhusika, ni Laura si Mseru, jukumu alilobeba lina upako mkubwa. Wafasi alionao kweli wanamuheshimu, Muhimbili ni taifa. Kwa ufupi napongeza. Madaktari hongera, pongezi zenu pokea, kazi ya upasuaji nakwambia si mchezo. Na pia wako makini katika upasuaji, Muhimbili ni taifa. Kwa ufupi napongeza.